Niaje? Si tupige ka picha. Hai picha tena. Hai picha. Lakini ni how much? Picha ni 10. Hizi kwa 7 bucks. Ah 7 hata wewe. Ah usiongee sawa ni sawa ni sawa tunaweza piga eh. 10 na hiyo chumi ya kibaki bwana iko sawa. Haya sawa. Si ni sawa tu. Ni sawa. Tu si tunaweza enda pale. Ah pale kuna. Hapana. Wewe unajua location si pale. Sawa. Are you ready? Okay, ni sawa. Tukaribiane kidogo eh. Ni sawa. Madam cheka kidogo. Sawa kidogo hivi. Picha piga picha. Smile for the camera. Piga picha piga picha piga. Wow. Photo moto. Inapendeza. Tuweza piga nyingine? That's my job. Photo moto. Ini moto. Patana next weekend. Ini mambo moto sana. Haya. Haya alifanya hivi. Nilipeni sasa. Sasa nalipisha 10, sasa nikisikia 5. Sawa sawa eh. Hizi iko sawa eh. Mimi kazi yangu na wewe. Lazima ya kwanza. Eh madam picha? Mai. Dorangwa. Mtu apicha? Kuja. You don't have future here. Picha ziko picha. Zilichomeka. Jesus. Sasa. Unaona vile umeshtuka? Hata mimi nilishtuka hivyo. Sasa tunazidika sasa tusaidiana aje. Labda turudishie tu pesa yetu. Ah, pesa na wewe ikienda kwa mganga. Acha tufanye hivi, si muko. Eh. Si niko. Si kamera iko. Alafu ile mambo ya kupiga picha. Sasa nani kuna hiyo mbona? Kiki tu hapa. Wewe una kama mwema ni. Hapa hapa hata tunapoweka na hii mambo yao. Unasema unasema auma ni piga picha. Piga picha. Iko sawa? No sio mimi picha. Sio mimi ama usikuru. Fanya mchezo unafanya wewe. Sasa fanyeni hivi eh. Ah, nini? Tende ka deposit. Nani huyu? Oh. Sasa tulikupatia pesa. Deposit wewe. Eh, na kweli kweli. Kwani utengeneze picha. Hiyo next weekend eh. Acha tuone itakuwa aje. Sawa. Bye madam. Dorangwa. Something is going out. You get it?